Na ile kesha tulikuwa tumeanza na neno nasema aliyebarikiwa alaniki. Yaani hata ukienda kwa waganga unajichosha tu. Hata ukifanya matambiko uchenje na mbuzi umwapize hakuna palita ingia. Maana huyo mtu amebarikiwa. Na tukaona mtu aliyebarikiwa ni yupi? Ni mtu ambaye amezaliwa mara ngapi? Kwa kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu laana ni nini. Sema amina. Hebu sema laana. Na kama uko hapa umekuja na kifungo, wewe sitaki ukuje hapa kikawaida. Hapa si kwa harusi. Hapa leo tunaweza tukafanya vituko kashangaa. Mwambie jirani yako leo kunaweza kuwa na vituko. Sema amina. Vituko vizuri vya kukufungua. Maana hapa nguvu za Mungu zipo. Tumeshuhudia na tumeziona kwa macho yetu. Najua kuna wakati tulikuwa tunamwabudu Mungu kwa kupapasa. Hatukumuona huyo Mungu. Tulienda kwa waganga, tulifanya mitambiko, tukazingatia mila zetu. Na Jumapili tunaenda kanisani tunatoa sadaka. Lakini huyo Mungu hatukumuona. Tulisikia na wazazi wetu tunaenda kanisani na tulikuwa tunaenda na wao tunarudi. Lakini ukweli hatukuwa tumepatana na Mungu. Hata Yesu alipokuja duniani kuna watu walikuwa wanaenda kwenye dini zao, walikuwa wanaabudu, walikuwa wanatoa sadaka, lakini Yesu akiwa huko nje anasema mimi ndimi njia kweli na yaani mpaka viongozi wa dini wakashangaa. Siku moja ukisoma kwenye kitabu cha John Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini, alikuwa anaitwa Nicodemus. Unajua viongozi wa dini hawakuwa wanamsogelea Yesu, maana walikuwa wana washirika wengi sana, mamilioni ya washirika. Sasa walikuwa wanaona wakifuata Yesu wataonekana ni wajinga kwa sababu watu wengi walimdharau Yesu. Sema amina. Especially watu ambao wamesoma, wamesomea philosophy, wamesomea ideolojia, wamesomea dini, wana degree za dini. Kwa hivyo Yesu alikuwa hajasoma kabisa, ameanza tu na ameanza kuhubiri. Hakwenda hata nasari. Sema amina. Naomba mnipe muda nikufundishe vizuri, tusiende haraka. Haleluya. Sasa wakati Yesu anafundisha, viongozi wa dini walikuwa wanaangalia kwa mbali. Mtu mmoja anaitwa Nicodemus akaangalia vile Yesu anafanya miujiza. Wao wanafundisha maneno lakini maneno hayana uponyaji. Ulishasikia mtu akikwambia nenda na amani lakini ukitoka hapo unaenda kupigwa ngumi na bwana yako. Na mmetoka naye chachi moja tu. Na anaenda anapitia kwa bia hapo, anapitia kwa klevi pale. Akifika nyumbani vita. Na umetoka nsani ukiambiwa nenda na uongo mtupu. Sema amina. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usimesikia kitu pasa nasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Kristo likawa lina nguvu kipita kiasi. Lilikuwa na mamlaka. Lilikuwa linaweza kufungua mgonjwa anapona. Kiwete anatembea, kipofu anaona. Mafarisayo wakabaki wakishangaa. Huyu mtu mbona sisi tunafundisha kazi siku zote alafu hatuoni matokeo? Lakini mjamaa hata hajaenda shule, hajasoma philosophy, hajasoma theology, hajaenda Bible school, hajaenda hata hizi shule za kawaida. Lakini neno lake lina nguvu, alafu ana maarifa na hekima ya juu kutuliko. Sasa mfarisayo mmoja anaitwa Nicodemus ambaye ni kiongozi wa dini, ambaye alijulikana sana ni mtu ambaye anafunza wa Israeli katika dini zao. Akasikia Yesu akizungumza habari za kuzaliwa mara ya pili. Akaona nikimfuata Yesu mchana nitaibika, na nikifuata mchana washirika wakiniona wataamini Yesu. Kwa hivyo Jumapili nikifika kanisani sitakuta washirika, wataenda kwa Yesu. Kwa hivyo afadhali jifiche niende usiku. Hata leo kuna watu wakitaka kuokoka lazima wakuje usiku, bado wanaogopa ndugu zao wasiwaone. Baba zao wasijue. Ni bibi liko. Sema amina. Kuna mtu akiokalewa naogopa kusema hata nimeokoka, hata Biblia naogopa kuibeba. Sasa Nicodemus akamfuata Yesu usiku akamuuliza nitafanyaje? Niweze kuzaliwa mara ya pili ni kusema nini? Yesu akamwambia sikiliza, hakuna mtu aweze kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Nisikilize na kufundisha kuhusu laana nini, utanipata vizuri. Sema amina. Akamuuliza naezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe tena? Na mimi nimeshazeeka. Yesu akamwambia yani wewe ni teacher katika Israeli yote unakufahamu na mambo hayo ya juu. Mimi nakuhakikishia usipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho huwezi kuona uzima wa milele. Sema amina. Jamaa kashangaa sana. Watu hawajai kujua the meaning, maana ya kuzaliwa mara ya pili ni nini. Mtu yote anayezaliwa na mwanadamu amelaaniwa. Ambaye hajakutana na Yesu. Na laana ilianzia wapi? Maana ya laana ni kutembea pasipo
Mungu. Sema amina. Aliyebarikiwa na anayetembea na nani? Yaani anayetembea na Mungu huwezi kumloga. Hata mkusanyike wa mapepo ya Kihindi, ya Kichina, ya Kizungu, ya Kiarabu muyatume hayamwezi. Badala yake yeye ndiye atakuwa anatoa watu mapepo. Siseme amen. Maana amebarikiwa. Aliyelaniwa hawezi akabari, aliyelaniwa huwezi kumbariki. Aliyebarikiwa huwezi ukamlaani. Sema amina. Kwa nini kasema kwamba mtu anayezaliwa mara na binadamu kwa mara ya kwanza? Hiyo inaitwa uzao wa kimwili, kuzaliwa katika mwili. Kuna kuzaliwa katika roho na kuna kuzaliwa katika mwili. Siku moja watu wengi wamebatizwa na hujui maana ya ubatizo. Ndio maana ukiuliza wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo niliyobatizwa. Ukimuuliza ulibatizwa lini, hajui. Anakuambia nilipelekwa baba yangu kanisani. Nakumbuka siku moja baba yangu aliniuliza, "Wewe ina maana huko batizwa kwa ina maana sijikubatiza mtoto wangu eh. Sasa kwa nini umeamua kubadilisha dini?" Nikamwambia mimi sijabadilisha dini. Nimetoka kwa fake nimeingia original. Siuseme amen. Nimetoka kwa Mkristo fake nimekuwa Mkristo original. Si kwamba nimebadilisha dini. Akaniambia si nikubatiza, nikamwambia wewe ni baba yangu, tunaheshimiana. Na mimi sitaki tukosane. Mimi acha nilete Biblia tuisome, tuangalie. Akaniambia hii Biblia ni yako ya Nairobi. Okay, unajua wajaijua Biblia ni hiyo hiyo tunatumia. Nikamwambia lete Biblia yako tusome. Akaleta Biblia. Nikamfungulia kitabu ile ya kwake. Nikamfungulia kitabu cha Marko chapter 16. Nani? Sura 16 kuanzia mstari wa 15. Yesu anasema, "Nendeni duniani kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aamini na kubatizwa hata." Nikamuuliza swali, anayeamini ni mtu mzima ama ni mtoto? Akaniambia ni mtu mzima. Alafu akaangalia tena akasema, "Mbona hii maandiko tujaijua?" Nikamwambia, "Wewe ni mtumwa hujui." Sema amina. Wewe ni mateka ambaye Yesu alisema amekuja ili mateka wapate uhuru. Wow. Wafungwa wapate kufunguliwa tena. Vipofu wapate kufanyaje? Kuona. Yaani wewe unaona lakini wewe ni nani? Ni kipofu, unahitaji kufunguliwa. Sema amina. Umeelewa lakini ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kubatizwa, Yesu alisema uwezi kuona ufalme wa mbinguni usipozaliwa katika maji na katika roho kubatizwa. Sasa nikamwambia babangu, "Siku ile mlinibatiza mimi nilisema?" Akasema hapana. Akasema aliniwekea. Nikamwambia, "Ulisikia nimesema mimi nimeamini Yesu?" Hapana. Nikamwambia, "Si nyinyi mliulizwa umemkata shetani?" Mimi ndo nilikuwa nauliza na mimi nalia. "Eh, na nyinyi mnasema tumemkata. Mimi nilikuwa nimekata shetani." Sema amina. Nikamwambia, "Sikuwa nimemkata shetani. Niliwaambia Jumapili leo nitawafundisha kusumana laana." Sema amina. Nikamwambia, "Mimi sikuwa nimeamini. Kwa hivyo mlipokuwa mkisema ninyi tumemkata shetani na mambo yake yote, ninyi ndio mlikuwa mnasema." Ndio maana nilipokuwa mtu mzima, nilipokuja Nairobi waliokuwa wananijua, nilikuwa kakauzi fulani. Piga changa, bangi, pombe, sigara, nilikuwa tafu. Nikachagua maisha yangu maana sikuwa nimeamini. Siseme amen. Kama singelikuwa ni ugonjwa nisingemjua Mungu. Ashukuriwe Yesu kwa kupata ule ugonjwa ambao ulisababisha nikaamua kwenda kumpa Yesu maisha. Mimi sikujua kama kuna kupona. Hakuna anayejua kama ukime unapona. Hiyo jambo kupona mimi kwa akili yangu alikuwa. Lakini kwa sababu Kenya kuna neema ya injili. Ukiingia kwenye basi injili. Ukifungua radio, mimi nilikuwa ninakuja nikiwa mlevi, ukijaribu kufungua unapata mtu anasema, "Usipookoka," anasema, "Kwenda cha ujinga," anabadilisha. Siuseme amen. Mumeelewa lakini? Maana sasa hivi mlevi anasema, "Jo." Alafu nikutana na chali yangu kwa barabara namwambia niaje chali yangu. Achana ama fala jo. Ete Yesu, Yesu. Kwani sisi hatuna Yesu? Sema amina. Nisikilize utapona. Akaniambia, "Sisi ndo tulisema kwa niaba yako." Nikamwambia, "Huoni ulidanganya? Mimi sikuwa nimekumba." Akaya, babangu ni mwerevu sana. Anajuaga ukimweleza kitu point, anaelewa. Akaniambia, "Yeye hapo nimeelewa. Lakini sasa kwa nini umeamua kubadilisha?" Anashikilia hapo. Nikamwambia, "Mimi siko kwa dini wala siko kwa dhehebu la mtu. Nimemfuata Yesu. Maana tu yule aliyeniombea nikapona sikai kwake. Wala sinaji kanisani kwake. Nilienda nikapona na nikaondoka. Lakini nimeamua kushikana na Yesu." Sema amina. Tumeelewana eh? Na yule aliyeniombea nikapona hakulalamika kwa nini nilitoka kwake. Bado maombi yake yanaendelea kuambatana na mimi. Maana wokovu sio dini. Sema amina. Kwa nini uzaliwe mara ya pili? Kwa sababu mtu aliyezaliwa katika mwili amelaniwa. Sasa laana inatoka wapi? Mungu alipomuumba Adam, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, mimi kinaweza nisisome maandiko, nikitaja wewe andika ukakonfirm mwenyewe nyumbani kwako. Sema amina. Mungu alipomuumba Adam,
ukianzia sura ya kwanza ile kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 kuendelea inasema kwamba Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, maana alisema tumuumbe mtu kwa mfano wa sura yetu, kwa sura yetu waende watawale, waende wamiliki. Akaumba mwanamke na mwanaume, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kuna watu wanasemaga tunda Adamu alilokula ni zinaa, si kweli. Biblia inasema kwamba aliwaambia kazaeni mkaongezeke. Hapo hajatengeneza bustani. Sema amina. Mwambie mwenzako alo. Bwana asifiwe. Alafu Biblia inasema kwamba akawabariki. Akawapa nguvu ya kutawala vitu vya angani, vya kwenye ardhi na chini ya maji. Yaani kila kitu kiko katika uwezo wa mwanadamu. Mwanadamu aishi maisha ya umilele akiwa ana afya, akiwa ana uzima, akiwa anaishi maisha ya furaha siku zote za maisha yake. Na hakuna kufa wala kuzikana, wala laana wala mateso. Sema amina. Sasa laana ilikuja wapi? Ilikuja wakati mwanadamu alipofanya kosa, wakati mwanamke alipoumbwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo tutasoma hicho. Ile sura ya 3 kuanzia mstari wa ngapi? I think mstari kuanzia mstari wa 11. Kuna mambo tutajifunza mazuri yatakayokusaidia. Lakini vizuri wewe uanzie kuanzia kitabu sura ya kwanza. Maana hapo ndipo kichwa kilipo kizuri. Sema amen. Mimi nakupeleka shortcut ili nikupeleke vizuri. Wakati mwanamke alipoumbwa, shetani akaja akamtime. Ni kama shetani alikuwa ajui Mungu kama alimwambia asikule yale matunda. Alikuja akamwambia ati Mungu amesema msikule yale matunda yote. Ni kama shetani akitaka kujua kama kwako kuna kitu kizuri. Akatumia mtu anaweza kuja kwambie ati siku hizi mna TV unamwambia tuko na inchi ya 53 inches anajua iko siku asubuhi hautaipata imeenda sio ndio ulisema. Sasa aliuliza ati umeambiwa usikule matunda yote hii bustani, akasema hapana, tuliambiwa tusikule lile moja tu la katikati. Mungu amesema tukikula hilo tutakufa. Akamwambia alijua ukikula utajua mema na mabaya. Alafu akamdanganya. Hapo alimwambia ukweli. Namba 2 akamdanganya. Akamwambia hakika hautakufa. Unaona jinsi shetani muongo anatangulia na uongo. Hata wahubiri wanahubiri uongo. Wanaweza tangulia na neno la kweli. Lakini huko kumaliziaje huko? Maana anakubilia ukweli. Akimaliza anasema kuna mafuta inauzwa 10,000, kuna kitambaa kinauzwa, kuna ngati. Wewe mwambie wewe shindwa kwa jina la Yesu toka na uende. Siseme amen. Maana karama ya Mungu haiuzwi. Tumeelewana jamani? Nisikilize kwa makini. Eva naye akaanza kumdanganya mumewe. Mumewe kwa sababu alikuwa anampenda Eva. Eva alikuwa hawezi kudanganyika kabisa. Adam asingeweza kudanganyika kabisa kwa sababu akiumbwa Adam sistani alikuwepo. Kitambo Mungu aja realize huyu jamaa amekaa peke yake. Akasema huyu jamaa ni mpweke. Amekaa peke yake miaka yote. Tumtengenezee mtu kwa mfano wake. Huyo jamaa alikuwa amekaa miaka mingi. Lakini shetani alishindwa kumdanganya. Ndio maana ukuta wanawake wengi leo wanadanganywa. Wanaweza pelekwa mpaka madhabahuni, wakaambiwa vue nguo waoshwe na atakuwa na pasta na wakatoa. Wanaweza wakaambiwa beba kitu fulani cha ujinga na wakabeba. Wanawake ni rahisi sana kupotea. Kwa hivyo wanaume mlinde wake zenu. Sema amina. Mbona mimi nimekuwa ndogo? Ni kweli ama si kweli? Siuende kwenye mikusudi nyingi. Wanaoanguka ni wakina nani? Wakianguka watu 1,000, wanaume ni 100. 999 ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rahisi kudanganyika. Kwa hivyo mwanamke alidanganyika naye akaenda kwa Adam. Ndio maana Mungu wana argue, yani wanalaumiana na shetani. Mungu anamwambia umetenda dhambi, anamwambia wewe si huyu mtu uliyenitengenezea. Hiyo miaka yote tumekaa naye tumeshaikosana. Kuna siku tulikosana na wewe. Si kimtu umeniletea. Alafu kikiangalia vile kirembo vile kinaongea vizuri nitakosaje kukula? Najua kina mama ni wazuri. Saidi ambapo ukisikia mke wako akiwa mzuri vuta elio. Maana hizo siku zingine anakuwa tough. Lakini anataka kudanganya kitu, anaanza anakutengenezea kutoka mbali. Mimi ninajuaga. yani hata hajakuita sweet, ameanza kuita sweet. Unasikia anakukisi, unasema, kwani leo nimekisiwa?" Ujio kuna mane? Kuna mali unataka kuingizwa. Be careful. Sema mi. Aleluya. Adamu alipokula tu tunda. Hebu soma Joshua. Nisikilize hapo. Nataka kuonyesha laana ni nini. Mwanzo. Mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Umeshika mikrofoni gani? Okay. Mwanzo 3:11 uh-huh. Inasema akasema ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Nani aliyekuambia? Umeanza ngapi? 11. Anzia 13. Nani 11 11. Rudi huko nyuma. Mstari wa 9. Bwana akamuita Adam akamwambia uko wapi? Uko wapi? Akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaongopa. Kwa kuwa mimi ni uchi. Kwa kuwa mimi niko uchi. Nikajificha. Akasema ni nani aliyekuambia kuwa huyu uchi? Nani aliyekuambia wewe ni uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Umekula lile tunda nililokuagiza Adam usile. Adamu akasema. Akasema. Huyu mwanamke ulionipa. Si huyu mwanamke ulionipa. Hawe pamoja nani? Hawe pamoja na mimi. Ndiye aliyenipa matunda ya mti. Alinipa. Unajua alikuwa mrembo bwana. Jamaa angezuia. Alafu alikuwa anaongeleshwa vizuri. Sweetie jamani, si ukule tu jamani. Jamaa kalegea. Sawa. Mungu aliniambia nikufe. Ndio hapo ugonjwa wanaume ulianza, unasikia paka leo akisema niko tayari kufa kwa ajili yako. Akasema I am ready to die because of you. Don't worry. Sema amina. Bwana akamwambia mwanamke. Bwana akamwambia mwanamke. Nini hilo ulilofanya? Mwanamke akasema. Mwanamke akasema. Nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Nikala. Nikala. Bwana akamwambia nyoka. Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Sikiliza, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa kuliko wanyama wote. Ehe. Kuliko hewani wote walioko mwituni. Kumbe wanyama walikuwa melaaniwa. Sasa nitaenda kufanya utafiti walilaaniwaga wapi. Kwa tumbo. Kuna kitu umeelewa hapo? Jamani, wasomaji wa Biblia, kuna kitu umeshika hapo? Sasa tufanye utafiti wa wanyama walilaaniwa wa lini. Maana alimwambia umelaaniwa kuliko wanyama wote. Ehe. Kwa tumbo. Soma 17. Hiyo ingine wakasome wenyewe. 17. Bwana akamwambia Adam. Bwana akamwambia Adam. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Ukala matunda ya mti ambao niliokuagiza. Ukala matunda ya mti niliokuagiza. Nikisema usiale. Nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yako. Kwa uchungu utakula mazao yako. Siku zote za maisha yako. Chongoma na mimba itakuzalia. Mimi kuna utafiti pia naenda kufanya hapo. Mungu alimlaani mwanamke. Anapofika kwa Adam analaani ardhi. Kuna kitu unaelewa hapo? Umeshika kitu hapo? Amelaani nani? Na akifika kwa Adam analaani nini? Hapo kuna issue. Tuachane na hiyo, tutaitafuta baadaye. Sema amina. Wanawake mjalaani, msiogope. Ninyi ni wa baraka sana. Sema amina. Na ukiona ya, pastor ako na kanisa lina wanawake, hilo sio kanisa, afunge na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen ya Yesu. Sasa wakati Adam anapokula tunda tu, Adam alipokula tunda na ule mama alipokula ile tunda, Mungu aliachile laana. Swali la kujiuliza, mbona Adam alijua yuko uchi? Alikuwa amefunikwa na mavazi ya aina gani? Alafu yalitokaje yale mavazi? Adam hakuwa anavaa mavazi, lakini alikuwa amefunikwa na uwepo wa nani? Wa Mungu. Maana Mungu akitembea na wewe umebarikiwa tayari. Lakini wakati ambapo Mungu atakuwa hayuko ndani yako, unakuwa tayari umelaaniwa. Na kila kilicho duniani kiovu huwezi kukishinda. Mchawi huwezi kumshinda. Shetani huwezi kumshinda. Miungu yake yote huwezi kuishinda. Yatakuchanganya, magonjwa huwezi kuyashinda. Kwa hivyo Mungu alipofika kwa Adam akalaani ardhi. Kwa hivyo ardhi tunayoikanyaga imelaaniwa. Kila kinachotoka kwenye ardhi, iwe ni gari, ndio maana ma accident, ndege za accident, kila kitu kinakuwa kibaya. Nguo unaivaa, zingine ziko na spirit. Ndio maana watu wengine nawaambiaga msipende sana kuvaliana nguo. Maana kuna nguo unaweza kuivaa ikakuletea spirit mbaya. Hujui aliyekuwa naivaa alikuwa na roho gani. Angalia hata upako. Mtu mwenye upako ukiguza mavazi yake unaweza ukapona kwa sababu ya ule upako uko nao. Kwa hivyo mtu pia ambaye ana spirit fulani, ukivaa mavazi yake yanaweza kukuletea spirit yake ukayakaa ndani yako. Kwa sababu kila upako una mali yake. Kuna upako wa kishetani na kuna upako wa kimungu. Tuseme amen. Na kila upako unafanyaje? Unaambukiza.
upako unaambukiza ni kama ugonjwa. Sema amina. Na unaambukiza kulingana na ufalme ulioko. Tumeelewana eh? Sio useme uko kwa shetani unataka upako wa mchungaji. Ah, sio kwa shetani upako utakao upokea ni wa Bwana asifiwe. Sasa nisikilize hapa. Mwanadamu tangu wakati akawa amelaniwa, yani Mungu alimuondokea. Maana uwepo wa Mungu ulikuwa umemondoka, akabaki empty, akaanza kuona aibu, akawa mkimbizi katika ardhi Mungu aliyempatia aitawale. Akawa hana amani tena, wakajifanyia mavazi yao, wakaanza kujificha. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ulikuwa umeondoka ndani ya Adam. Mungu akatamka laana kwa mwanamke, akatamka laana kwa ardhi na akaambiwa chochote, yani ardhi itakuzalia michongoma. Ndio maana kila kitu tunachokifanya kinakuwa na tatizo. Huwezi kufanikiwa, kila kitu ni vita. Sema amina. Kwa hiyo mwanadamu anayezaliwa na mwanamke ako chini ya laana. Kuna laana aina nne. Kuna laana ya kwanza ya wakati wa Adam. Kuna laana ya ukoo wenu. Kuna laana yako kibinafsi yale madhambi utatenda. Na kuna laana ya ushirika. Wacha nikwambie. Laana ya kwanza ni mtu ambaye amezaliwa chini ya mwanamke na mwanaume ambao hawamjui Mungu. Tayari anaishi chini ya laana. Ndio maana wachawi wanaweza kukuloga, wanaweza kufanya chochote. Miungu ya kwenu ambao mnasemaga ni mababu. Mimi nashamaga kuna watu watakuja kuulizwa na mababu zao. Eti babu yako anasema anataka mbuzi nyeusi, sijui kuku, sijui ng'ombe. Babu yake maana mtu akishakufa hana uwezo tena wa kulidi mtu aliyeko duniani. Biblia inasema hivi, kwacha nikwambie kitu. Unaona sasa hivi ndugu yangu, ukisema siku nitakapokufa nitafanya kitu fulani, shetani huwa anasikia. Kwa hivyo ukishakufa, ukishakufukia, shetani anabeba spirit, anajibadilisha, anakuja kama wewe. Anaanza kutokea watu wa kwenu. Wanasema ni babu kanitokea. Babu hayuko. Mnipata? Sema amina. Mnachinja mbuzi, ndio maana ukienda kwa mganga, mganga na mtu ambaye anafanya matambiko wanafanana. Maana ukienda kwa mganga anaanza kuambia kachinje mbuzi. Maana ufalme ule ni mmoja. Ni sawa na waziri amwambie mbunge achilia mtu fulani. Kwa sababu ufalme huo ni mmoja. Lakini huyo mtu hajapona maana yuko chini huo ufalme. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukashangaa mtu ukaenda kwa mganga, mganga akakwambia huko kwenu kuna babu alikufa na akasema chinjie ng'ombe na mbuzi. Huyo mtoto atapona mkimchinjia. Na kweli ukienda ukichinja unaona mtoto amepona. Haimaanishi Mungu ako mganga amefanya nini? Mungu ako hapo. Ama haimaanishi ya kwamba kuna Bwana Yesu asifiwe. Sema amen nipate upako. Hallelujah. Kwa hivyo ule ufalme ni mmoja tu, ni mamlaka iliyozidiana nguvu. Kwa hivyo ukitoka kwa mila kama zimekushinda, ukienda kwa mganga ina maana unaenda kwa mamlaka iliyo kubwa zaidi. Kwa hivyo ile mamlaka ina uwezo wa ya kukuambia kitu fulani, lakini mambo ya Mungu haiwezi kukuambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna laana za kizazi cha Adam. Kila mtu anazaliwa na mwanamke amelaaniwa. Haya, kuna laana za kiukoo. Yani za mababu. Soma kitabu cha Maombolezo. Nataka usome haraka haraka. Maombolezo ile sura 5 mstari wa 7. Nikufundishe. Ndio maana unaweza kukuta kuna ukoo fulani watu hawaolewi. Hata akiolewa ataachika tu. Maana hiyo ukoo yao mapepo yanayomiliki ukoo hayawezi kuruhusu olewe. Kuna ukoo fulani wa walevi tu. Hata akizaliwa mtu anazaliwa akiwa mlevi. Hata umsomesha aende Ulaya, atarudi huko akiwa mlevi, ataandikwa kazi, atafukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ile ni kizazi hadi kizazi. Maana laana inaenda kizazi kwa kizazi. Wazazi wetu wa zamani walikuwa na akili. Kwa sababu Mungu aliwapa akili, maana alijua ya kwamba hawajasikia injili. Na kwa sababu hawajasikia, Mungu si mdhalimu sana, bado anamtafuta mwanadamu kwa njia nyingi. Tulikuwa tukitaka kuoa, unaumbia baba na mama anataka kuoa mtu fulani. Hiyo nitakuja hapo nitakwambia maana yake kwa naongea hivyo. Hebu soma haraka twende kwa hiyo point ama niko nataka kuingia before. Itasoma kama ilivyoandikwa. Maombolezo 5 mstari wa 7. Inasema nini? Baba zetu walitenda dhambi. Hata awako. Hata wapo. Na sisi tumebeba maovu yao. Tumechukua maovu yao. Yaani walitenda dhambi, wameshakufa kizazi hadi kizazi. Lakini sisi tumebeba maovu yao. Kwa maneno mengine tumebeba laana. Ah jamani simtaje tu. Tumebeba laana kizazi hadi. Kama kwenu watu wakipata mimba inatoka. Na wewe ukizaliwa huko mimba ikiingia inatoka. Hata kwetu. Kwetu kuna baadhi ya familia ambazo hawazai.
Na hata wakati kwa napitia shida sipati watoto, nilijiuliza maswali. Na nikaenda nikahoji watu maswali, hawakuja na wauji kwa sababu gani. Na nikaelewa jambo. Nikaja nikasema, mimi sijalaniwa, mimi naye Yesu. Ah, siuseme amen. Nikamwambia mke wangu, utazaa mama, utazaa. Ah, sema amina. Wakina Latino, wakina wale watoto wengine wako wapi? Hebu kujeni hapa. Anointed. Peacemaker, kujeni hapa tafadhali. Nataka leo niwafundishe na mifano. Kwa hivyo nikajua shetani alikuwa anajaribu kuchezea wokovu wangu. Maana unaweza kuwa umeokoka na hujijui. Sio wewe. Unaitwa anointed. Njoo hapa. Sema amina. Hii jamaa kisha ingia hapa inacheza tu mpaka inachafuka hivi. Sema amina. Unaona miaka mingapi? 15. Kwa hivyo nikawa nawaza, maana unaweza ukaokoka bado laana ikakufuata kama una ufahamu wa neno la Mungu. Tuseme amen. Ndio maana ukiokoka ufai kukaa tu kuja Jumapili kanisani. Unapaswa kuingia kwenye darasa ujifunze maneno. Maana Biblia inasema utajua kweli na ukweli utakuweka. Hakuwa anaambia wenye dhambi, alikuwa anaambia walio muamini. Kuna vifungo vitafunguliwa on the spot unapomwamini Yesu. Na kuna vingine haviondoki, vitaondoka jinsi unavyolijua neno. Sema amina. Kwa hivyo nilivyogundua kwenye familia yetu kuna watu hawazaagi, kuna watoto unasikia ni wa fulani. Kwetu wana siri kubwa. Unaweza ukawa una watoto. Watu wanasema ni watoto wako. Kumbe huko ni kama wanaitanaga. Yaani ndugu zako watakusaidia, inakuwa ni siri ya familia. Kwa hivyo unasikia tunasema watoto wa fulani lakini si wake. Kwa hivyo kuna mtu alinibia shirika ananiambia unajua fulani watoto si wake fulani. Unajua fulani watu nikaanza kuvuta elio. Nikaandika kwenye karatasi, nikaje nikamwambia mke wangu tutazaa. Sema tutazaa. Asiuseme kwa sauti. Kuzaa si lazima iwe ni watoto. Unaweza kuwa ni biashara yako ni tasa. Sema nitazaa. Kwa jina la nani? Sema amina. Kwa hivyo nikagundua mimi tayari mimi sijalaniwa, maana nimempata Yesu. Nilipogundua nikamwambia mke wangu mimi sijalaniwa. Haikuchukua miezi miwili mke wangu akapata ujauzito. Akapatikana huyo wa kwanza, alafu anafanana na mama yangu. Wangapi wanamjua mama yangu? Anafanana yama afanane. Sasa usinona mpaka wageni wa mtoa Tanzania wanajua. Kwani utaki nikushike? We. Na hii inafanana nani? Eh? Aya, kumbe tunafanana. Nilikuwa sijui, wacha niangalie. Aya, ndio ni basi barikiwe. Sema amina. Haka kamelala, sasa sikakamsha. Takasumbua kwa ndio kale kale kanatembea na remote kuliko wengine. Bale sasa sifiwe. Na wengine wako njiani wanafanyaje? Nikaelewa nikasema mimi sija laniwa. Na unajua wazazi wetu walitenda dhambi, tujui kule walitenda hizo madhambi zao. Ndio maana unaweza kukuta kuna ukoo fulani una magonjwa ya kisukari, inaenda kizazi hadi kizazi. Una magonjwa ya pressure. Kuna watu wanakufaga ikifika mwezi wa sita wanakufaga. Yaani wakati watu wanalima, wanapandisha lazima kufe watu. Kwa sababu ni laana kizazi hadi kizazi. Hao watu hawana Mungu hata kama wanaenda kanisani, hata kama wamebatizwa, hawana Mungu. Maana ukiwa na Kristo laana haina nguvu juu yako. Siuseme amen. Siuseme amen. Hiyo ni laana ya kiukoo. Laana ya tatu ni laana inaitwa kwa kizungu relationship. Yaani mahusiano. Unaweza ukaona mwanaume ni tajiri sana. Akafunga harusi leo, akafilisika. Kwa sababu mnapoungana hata kama ni mwanamke kahaba mmelala naye. Biblia inasema kwamba hata ukilala na kahaba mmekuwa mwili mmoja, si wangapi? Kwa hivyo una join laana za kwao na yeye ana join laana za kwenu, mnaziunganisha. Kwa hivyo hata kama wazazi wetu walikuwa tukiwaambia tunataka tukuoa, wanaenda wanafanya research kwa uko fulani. Mimi kuna dada mmoja alikuwa anataka kumuoa kwetu, nilimpenda na ni nasi sasa hivi. Nilimpenda kweli wakati huo, lakini kwani wakati wa utoto. Hata ningemua wakati huo sijui nyi, kama ningeweza ku nimke ningejua ni huyu ni mke ama ni sijui. Sema amina. Nikaenda nikaelezea mama. Watoto sisi wa kiume mara nyingi watu tunapenda kueleza mama. Najua urafiki wa watoto wa mama unaanzia tumboni. Wanaanza kupendania huko. Sema amina. Nikaambia mama nataka kuwa fulani huyo ndio nataka. Akaniambia usiwe yeye, kwa hiyo familia sitaki kuleta familia huko. Mimi kajiuliza mimi nimeshapenda alafu unanieleza nini? Siuseme amen. Mimi nikaendelea kuandika mabarua zangu, kulikuwa kuna simu naandika barua nikiwa Nairobi natuma na mapicha. Na hata yeye hakuwa ananipenda. Mimi natuma na mapicha zangu najikata hivi ndio aone hiki jamaa kinajua ku model.
kwenye hewa tu. Sema amina. Kumbe wale wazazi walikuwa najua. Unajua leo nyinyi mnakutana na mademu huko town. Eti come to say I love you Joe, come to say you are my wife from today, you are my husband. Who? Hujui tamaduni wao, hujui kwa kuna lala gani, unabeba, tutaenda mapema. Siuseme amen. Asa unapokutana ule mwanaume ama mwanamke, kama ule mwanamke ana laana ya umaskini kwao, mapepo yaliyo ndani ya ule mwanamke hayatakuruhusu wewe tajiri. Kwa sababu ana laana ya umaskini, yatakufilisi. Na mwanamke mwenye laana ya kutokolewa ambao kwao haolewi, anaolewa na mwanaume wa kwanza anakataliwa, anaolewa wa pili anasema shida ni wanaume, kumbe shida si mwanaume, shida iko kwake. Maana shida hili haiwezi kumruhusu aolewe. Sema amina. Mwanaume nakupenda leo mnafunga harusi afu kesho anaanza kukuona kama shetani. Nilitoa pita kataka sio, ukipika chakula naona kendi vizuri. Ukimpeleka hata maji bafuni naona unajipendekeza, nakwambia unajipendekeza nini? Toka hapa. Unaanza kusema mwanaume ni mbaya. Si mbaya. Spirit ya laana iliyoko ndani. Maana Mungu alipoachilia laana, mashetani ndio alichukua usukani. Laana maana yake inamruhusu shetani kukutawala. Sijui kama unanielewa. Laana maana yake inaruhusiwa shetani kufanyaje? Maana Mungu akisema nimekulaani, already ni shetani amepewa mamlaka ya kukumaliza. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alishuka kuzimu, akaenda kumnyang'anya shetani na ufunguo na mamlaka aliyokuwa amechukua tangu wakati wa Adam analidi mwanadamu. Laana ya nne ni ile unafanya madhambi zako mwenyewe, unasababisha kizazi chako. Kile unachokifanya kwa sasa kitakwenda kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Yaani kizazi cha miaka mingapi? 400. Hiyo laana itawakula. Kwa hivyo kuna wazazi wenu walifanya dhambi miaka 300 iliyopita, mnaiteseka mpaka leo. Sema amina. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili maana yake kwa Yesu anasema kwenye kitabu cha John Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanae ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. John 1:12, 1:12, Yohana 1:12. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wa Mungu. Waliozaliwa si katika mwili, si katika damu, wala si katika mapenzi ya mtu. Wamezaliwa katika Mungu. Sema katika Mungu. Asa hili swala lilimsumbua Nicodemus, lakini hakuwa anaelewa. Asa Yesu akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Maana yake unapomwamini Kristo unanunuliwa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Unajua kuna mambo mengine shetani anayafanya ni photocopy ya mambo ya kimungu. Wacha nikupe siri. Kuna siri nilija kujua kwenye ukoo wetu. Kuna ukoo fulani ambao unaitwa nini? Nimesahau. Saji kutaja. Unaweza kutaja wewe ni wa hiyo ukoo. Mungu ameniambia ninyamaze. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawaitwi kuna tambiko walifanya. Wakachukua ng'ombe na mbuzi, wakafanya tambiko, wakanunua huo ukoo uitwe Lekule. Kwa sababu ya laana iliyokuwa kwao, ili wasikufe tena. Yaani ukoo watu wakizaliwa nakufa, watu walikuwa naisha. Kwa hivyo wakafanya tambiko ili waitanishwe na kina Lekule wasife. Kwa hivyo tunafahamu kina fulani kina Lekule si wa kina Lekule, ni watu walionunuliwa kwa tambiko. Sasa Yesu alifanyika tambiko akunanue wewe. Akamwaga damu yake. Sema amina. Mambo mzako tambiko ni Yesu. Akamwaga damu ikununue wewe. Ukishanunuliwa kwa damu ya Yesu, hauiti tena mtoto wa ukoo wenu. Hauiti tena mtoto wa babako. Bado utaitwa kimwili na watu watakuita ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa Steven, ni mtoto wa Afrikani, ni mtoto wa fulani. Lakini kiroho wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Aliwapa uwezo kufanyika wana wa nani? Ili Mungu akununue ile DNA ya kidunia ambayo inasoma laana za kwenu, inasoma mangamizi ya kwenu, ifutwe kwa damu ya Yesu. Alafu uitwe mtoto nani? Wa Mungu. Laana za kwenu bye. Hebu sema bye bye. Kama ulikuwa na magonjwa na kuua yaondoke. Kama ulikuwa ukufe kabla wakati wako unaanza kuishi. Kama ulikuwa ufukuzwe kwenye ndoa yako unaanza kudumisha ndoa yako. Ah, sema amina. Kama watoto wako walikuwa wafanikiwa wanaanza kufanikiwa. Ah, sema amina. Pigi Yesu makofi mazuri. Kuna mtu ameshika elio. Sema amina. Hii mambo huwezi kuipata kwa dini. Huwezi kukufundisha hiyo. Sasa Yesu akafanyika tambiko. Akamwaga damu yake. Sadaka ya mara ngapi? Moja tu. Ili ukimwamini damu yake ihesabike ndani yako. Inakutakasa. Kwa hivyo ukiona mtu ameokoka na bado laana zinamfuata, yuko mguu mmoja kwa Yesu na mguu mmoja kwa nani?
Si wote tumekaa kanisani hatujaokoka wote. Usije ukafikiria kila mtu anayekuambia nimeokoka anaweza kuwa ni kono manaiko kanisani. Kuna watu wanakoka mchana usiku ni gizani wanafanya vitu vya ajabu. Sema amina. Sasa hao watu waweze kushinda laana. Hebu soma kitabu cha First John. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 anza mstari wa 4. Mambo mazuri yatakusaidia. Haleluya. Watu wanafikiriaga eti mtu aliyebarikiwa ni kuwa na magari. Hapana. Kubarikiwa sio kuwa na magari na majumba. Unaweza kuwa na magari lakini umelaaniwa. Una magari lakini huwezi kula chakula kizuri. Huwezi unapangiwa mashati na madaktari. Yaani wewe shida inakumalisha. Una magari na manyumba lakini ndoa yako imeharibika. Watoto wako ni walevi. Watoto wako ni malesi ya mashoga wachawi wengine wameenda kwa waganga wameanza kuchukua tu misukule huko kwenu. Yaani una kila kitu lakini umelaaniwa. Kwa sababu usipokuwa na Mungu shetani ana nguvu juu yako. Haijalishi umesoma, haijalishi uko na utajiri, maana elimu haiondoi pepo. Utajiri hauondoi pepo. Yesu ana uwezo wa kuondoa yote. Sema Yesu. Wangapi wameanza kujua maana ya laana nini? Na mikono juu kama mmejua maana ya laana. Asema pastor. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Huko ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Anasema kilichozaliwa na Mungu, kuna kilichozaliwa na mwanadamu na kuna kilichozaliwa na Mungu. Kilichozaliwa na mwanadamu hakiwezi kushinda ulimwengu. Kwa hivyo usije ukatafutia pesa zako ukapata pesa ukaenda ukaringa mbele za watu na una Yesu. Watakuloga. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiende kuvalia watu vimini vyako na uonyeshe ti una miguu mizuri, watakumaliza mapema. Utachangaa huko hapo unajichubua, unajipaka marangi, unakaa kama kobe anatoka kwa chuu, sije anatoka wapi? Auoleki ngo, lakini ambaye atajui kujipodoa, harusi yake ni kubwa mpaka unashangaa. Kwa sababu hauhitaji kujipodoa ndio Mungu ndio upate kuolewa. No, unachohitaji ni upako. Maana yake umebarikiwa. Kubarikiwa ni kumjua Yesu. Sema amina. Ah, sema haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anzia 14. Hapo ndio utajua nini maana laana kwa usahihi zaidi. Kumbuka nilifundisha kuhusu baraka si utajiri. Unaweza kuwa na utajiri lakini hauna amani, ndoa yako imevunjika. Yaani wewe ni mtu wa shida tu, magonjwa sugu yale. Na wewe una pesa, unakatwa mguu kwa sababu ya kansa. Una pesa lakini mambo yanakusonga huko. Mimi nilikataa magonjwa. Hata jamaa siku moja niliumwa hapa, wakanipeleka hospitali kubwa. Nimeatakiwa na shetani, sijijui hata mali ni connect wakezi kapotea. Kosa waliofanya madaktari wakaniwekea maji, waliponiwekea maji akili kakuja. Nikakumbuka imani, nikakonfess mbele ya madaktari ya kwamba mimi silazwi hapa. Hata kama vipimo vinastua, mimi si mgonjwa. Sema amena. Sema amen. Ambe mzako alo. Na nikisema hivyo simaanishi magonjwa yote ni kwa sababu ujuani na Mungu. Kuna mengine nakuja kwako kujaribu kuangalia imani yako. Sema amina. Mungu anasababisha magonjwa. Kwani Ayubu si alijaribiwa na magonjwa? Lakini hayakuwa magonjwa ya dhambi, yalikuwa ni kutesti imani yake ili shetani akonfirm ajue Mungu alimpenda. Ayubu alimpenda Mungu from toka ndani ya moyo wake. Soma pastor kuanzia 15. Nitasoma Kumbukumbu la Torati 10:28 mstari wa 15. Lakini itakuwa msipotaka. Hebu angalia jirani yako mwambie, hebu jiangalie kama unafanana na kwenu. Kuna ka symptom ambako unakaona kwako na kwenu kipo. Muulize, anaweza kuwa bado ako hapa ameokoka na DNA yake inasema kwa dada yangu ameniangalia sana. Na unajua ukiona mtu anakuangalia anaelewa. Sema anaelewa. Yaani inamaanisha anaelewa ninachokifundisha. Sema amina. Hallelujah. Kile kiona mtu amekaa tu hapo anafikiria kidheri ameacha kwa fridge. Anafikiria ile madeni anadai. Anafikiria hajalipa nyumba, atabaki tu na hiyo shida yake. Anayebarikiwa ni yule ambaye haoni shida, anaona Mungu. Sema amina. Soma tusikie. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Inasema nini pastor? Lakini itakuwa. Nasema lakini itakuwa. Usipotaka kusikia sauti ya Bwana. Usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Usiangalie kuyafanya maagizo yake yote. Usiangalie kuyafanya maagizo yake ni kuagizao hivi leo. Na amri zake ni kuagizao hivi leo. Endelea tu. Ndipo zitakujilia laana hizi zote. Nasema ndipo zitakujilia laana hizi zote. Na kukupata. Na kukupata. Utalaniwa mjini. Kwanza utalaniwa mjini. Utalaniwa na mashambani. Yaani mtu aliyelaniwa anaweza kwenda kutafuta kazi, amesoma ana PhD lakini hapati kazi. Unakutana na profesa pale ameketi pale chini. Unamwambia PhD yangu ndio hii. Nimesomea hii kazi na mimi ni profession wa hii kitu. Anakuambia kwanza hapa kuna mtu anatafuta kazi. Toka hapa nenda. Mwingine akiingia anakaribishwa, anapewa mpaka soda. Anaambia utakunywa juisi, soda ama kahawa. Maana laana iliyoko ndani yako haiwezi kuruhusu upate kazi. Yaani umesoma, baba yako aliuza mashamba, akabaki empty hana chochote. Leo hii unapoe ni profesa. Unaongea kizungu kama umezaliwa Washington, lakini nothing. Kwa maana hata ukiwa umesoma una pesa na una Yesu, wewe ni kitu bure. Sema amina. Haya. Kuna mtu nimeona. Barikiwa sana. Soma. Mstari wa 17. Litalaniwa kabu lako. Litalaniwa mpaka kapu lako. Na chombo chako cha ukandia. Unajua ukiona mchawi amekuja kukuloga, shida si mchawi. Shida ni kwamba wewe una laana. Ndio maana mchawi anakuja kutimiza kile ambacho kinatakiwa kifanyike kwako. Sijui kama unaipata. Sema amina. Maana kama una Mungu ndani yako, huwezi logwa. Maana Mungu ni mlinzi wako. Kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 2. Anasema yeye aliyekuwa mlinzi wa Israeli, yeye ndio mlinzi wako. Atakulinda uingiapo na utoka, atalala wala hata mimi huwezi kwenda kuniambia utajua mimi ni Tanzania, utajua mimi ni Nigeria, utajua mimi ni mtu wa Kitui, utajua mimi ni Mkamba. Ningoja mimi siku hiyo kienda kuniroga, mimi nalala siombi. Maana siombi kwa sababu imenitisha. Naomba kwa sababu ni pati yangu ya kuomba na kuongea na baba yangu. Sio tena ndio kisema shetani shindwa usiku mzima. Shetani hata hii maombi nyingine walokole hawa ni ya shida. Sema amina. Mtu aliyebarikiwa hata akiamka asubuhi hana haja kusema eti nataka sahi mikono yangu kwa damu ya Yesu ndio nikisalimia mchana siniloge. Hiyo ni maombi ya uoga. You have Jesus in you. Mambo mtaka uko na Kristo ndani yako. Ukisikia mapasta akikufundisha unatakiwa ukiamka utakase mikono, utakase miguu, wanakufundisha uoga. Ndio wakuitisha sadaka. Wakwambia ukitaka unatakasa mikono na unatuma na sadaka. Wajinga ndio? Sasa na Yesu unanilogaje? Unaanza wapi? Ukiniambia mama Neema unaenda kuniloga na mimi sikio nalala fofofo. Nasema leo utaangalia kama Mungu wangu atalala. Kitabu cha Isaia 54:17 inasema hakuna silaha itakayoinuka juu yako itakayofaulu. Na huu ni urithi wa watoto wangu, asema. Watoto wa Mungu ni wakina nani? Waliompokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana mwokozi wa maisha ya, wakazaliwa mara ya pili, wakasahau dini zao, wakasahau wazazi wao, wakasahau ndugu zao, wakakubali kujisacrifice, wakawa nao kimwili lakini kiimani wakaenda kwa Yesu. Sema amina. Ah, sema haleluya. Kule kwetu kuna mambo, acha niwachekeshe. Kule kwetu kuna mchawi akikuloga. Mimi nasemaga siku yote. Ukiona mtoto wako amekufa na wewe ndio umemzaa. Alafu kaona kama mama kingine kamekuja hapo ndio kanapiga nduru zaidi. Yelao! Jua ndio ameloga mtoto wako. Kamata huyo. Unalia kwa sauti wewe ndio umemzaa una uchungu. Yaani aliyemzaa hali anavumilia tu. Lakini wewe umekuja ye najua wewe ndio umecheza mchezo. Hakuna mtu mnafiki kama mchawi. Anazika sanamu ya Bikira Maria na Yesu ashike aseme kama ni mimi nalogaga watoto wa watu Mungu ndo anajua. Si anajua hii ni sanamu sio Mungu. Mama nani hapa amecheka eh? Sema amina. Haleluya. Hey, mambi mzako hey. Tukimaliza ukombolewe leo. Mambi mzako ukombolewe leo. Wakapo na mimi nitakombolewa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Are you ready? Are you believe it? Sema amina. Mababu waliokuwa tamia wa kuachilia uwe huru. Mababu wa Jaro, sema mababu ya Jaro. Sema pastor. Endelea. Mstari wa 18. Mstari wa 18. Utalaniwa usao wa tumbo lako. Utalaniwa mpaka uzao. Ndio maana unazaa mtoto anakuwa lesbian, anakuwa kahaba. Maana aliyelaniwa unazaa mtoto anakuwa jambazi. Mtoto unamzaa anakuwa mlevi. Maana umelaniwa.
Sisi wote tulikuwa tumelaniwa. Lakini baada ya kumpata Yesu akaondwa laana. That's why unazaa mtoto anasema Bwana Yesu afanyeje? Sema amina. Ambe mwenzangu mbona unajua kuna tengine anasema hapa mbona tunajua watoto fulani ameokoka na ni wachawi na ni walevi. Hiyo haikuhusu. Wewe beba imani. Kama yeye anajuana na Mungu wake. Sisi wote tunamjua Mungu kwa namna tofauti na tegemea kiwango kile umembeba Mungu wako. Sema amina. Ukiamini Mungu ni wasukuma utakuwa unaishi na sukuma tu. Unakuta madada wengine mpaka anafika anasema mimi sitaka niolewe wanaume sifi. Na alafu sasa ile anataka kuolewa anatuma mbegu aolewe. Na akumbuki yale maneno alisema shetani anayafanyia kazi. Alijifungia mwenyewe. Sitaka niolewe, mimi siolewi mimi. Ukao usiolewe tuone. Hata wenye magari wanataka waolewe. Naona kila kitu. Sema amina. Kwanza kuolewa ni kuzuri. Mama vipi unaonaje? Mimi naangalia huyu mama nafurahiaga. Ile kitochi nje kukomba unjakuta sahihi hakuna mtu. Sasa hivi umekaa kizee kule kijini. Na tumbaku wanjekulisha. Shukuru Mungu. Sema amina. Si Mungu ni mzuri. Mavijana yako alo. Sema la! Sema la! Yesu akasema nimekuja kukosanisha mtu na baba yake na mama yake na binti yake na mke wake na watoto wake na adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Ampendaye baba, mama, ndugu, dada kuliko mimi hawezi kama wanafunzi wangu. Mungu anataka akutenge na watu wenu, si akutenge kimwili, akutenge kiimani. Lakini wao bado watabaki kwa wazaa. Baba yangu wakati alikuja kabla sijaokoka nilikuwa nakaa Nairobi naenda na nyumbani, hata kama nimebeba pesa ngapi hapa mfukoni ningeenda ninywe bia ya pesa nyingi sana, lakini babangu nampa 1500 na naona nimempa pesa nyingi. Mamaangu atapata 3000. Mama shika hii kidogo hii. Majaro yangu ilikuwa imebeba baba sana kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako leo. Alafu narudi Nairobi. Sasa kuna siku moja nilimwambia mzee, sikiliza. Baba isinge ilikuwa tumeokoka. Sasa hivi kuna mtu anakuja na kupiga 200,000, mwingine 300,000, mwingine atujui kila mtu, kila mtu anampatia kivyake. Wewe ungepata hii pesa, ungekuwa unavaa suti ile unavaa. Ungekuwa unajienjoy vile. Mama yangu anamwambia, "Unaona vile unakaa kama hey, sema haleluya." Alafu namwambiaga, "Mama hawezi kukuroga maana tunakukava wewe." Unajua ukiwa umezaliwa mara ya pili, una uwezo wa kukava mpaka watu wenu. Unasema kwa ajili yangu hawaloge. Unatuma skadi huko nyumbani kwenu. Unasema mchawi akiingia hapa akufe. Na inakuwa hivyo. Hebu sema wachawi kuanzia leo. Hata kama huko Tanzania watakufa. Sema wafe! Kwa jina! Sema haleluya! Ondoa laana, weka baraka. Baraka ni kumpata nani? Endelea mtu wa Mungu. Na utalaniwa wengi hapo. Nasema utalaniwa, yani ukiingia toto kwenye gari umelaniwa. Na utokapo. Ulishasikia na watu na polisi, polisi wakashika watu wengi. Wewe ukawahonga lakini wakuachili. Na vibao ndio unakula, yani wakitaka kupiga mtu hawakupigi, wanakuja kwako. Maana ile pepo limekukava ni baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukiweka watu kizimbani, jaji akikuangalia tu hivi anasema huyu nitamweka miaka 6 ndani. Laana. Kwa sababu kuna kitu kiko nyuma yako kinakufuata na ukijui. Maana laana ionekanaje kwa macho ya mwili na damu? Laana ni kitu ambacho kimewekwa kinatesa watu. Hai, tuendelee. Endelea pastor. Bwana atakuletea laana. Bwana atakuletea laana na mashaka. Na mashaka. Na kukemewa katika inchi yote. Na kukemewa katika inchi yote. Utakaitia mkono wako. Utakaitia katika mkono wako. Na kufanya. Hata uangamie. Endelea tu. Na kupotea kwa upesi. Na mtu ule uovu wa matendo. Ulio niacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni. Atakuambatanisha na tauni. Hata atakapo kuisha kuondoa katika inchi wingeo kuimiliki. Endelea pastor. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Atakupiga kwa kifua kikuu. Na kwa homa. Na kwa homa. Na kwa kuwashwa. Kwa kuwashwa. Na kwa hari ya moto. Na kwa upanga. Wakamalizie wenyewe hapo. Wewe ruka mpaka 30. Wakamalizie wenyewe. 30. Hizo zimetajwa laana mingi sana hata tuweze malize. Utaposa mke. Utaposa mke. Na mume mwingine atalala naye. Ndio maana leo hakunaga bibi ya mtu wala bwana ya mtu, hakunaga. Ni ngumu. Angalia simu yako nimeweka password.
Mume wako anakuja, wewe umeacha simu kwa sitroom, huko kwa bafu. Simu inalia, mama anatoka kwa bafu na masabuni. Ataki mzee ashike simu. Maana kuna kinachoendelea. Unakuta mzee ako na password, mama ako na password. Mke wangu huyu hana password anywhere. Hata kwa mwili wake hana password. Kuna watu wamewekea watu wao password kwa mwili. Wewe unaelewa unamaanisha nini? Yaani deni ukitaka kuingia lazima utafute password. Unatongoza kama vile ndio unaoa tena. So sema amen. Mambia yako alao. Sema haleluya. Mambia mzako alao. Simu yako mke wangu password yake ninazo. Password zangu ni anazo. Sina siri kwenye simu yangu. Simu yangu ni open. Hata kwa nyumba yangu nakana wadada wako hapa. Wameruhusiwa kushika na kukagua kila kitu. Maana sina kitu fiche katika simu yangu. Na mtu akinirushia message ya kunitongoza, sasa hiyo namwambia mtu wangu angalia kuna kamtu ananitongoza hapa. Kwa hivyo usinirushie message. Tuseme amen. Mpigie simu makofi mazuri. Wangapi wako na password za wake zao wanaume kama mkonacho? Nasema wanaume wako na password za simu za wake zao wainua mikono. Wewe ni mtume kweli. Kama yule baba ameinua nampenda sana yule. Hebu inua tena mkono. Na yako na password yako. Eh? Sema amina. Kama hii ya kwangu haina password, jirani anatumia inaga password. Iko tu open. Mimi sikagi password kwa sababu na mimi naanza nikapoteza simu. Na mimi siamini simu yangu inapoteaga. Ikipotea roho mtakatifu ataingia kwa hiyo mtu atamwambia wewe hii simu na mwenyewe. Tafuta namba ya mtu hapo mpigie simu ambie simu ni ya mtu unayemjua. Niambie anapatikana wapi nimpelekee. Tunaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana simu zile ukiangalia hapo utasikia mume ameseviwa nani? Mandao. Lakini ukikuta ya mpenzi inaitwa baby. Sasa zingine sanitizini simu za wake zenu. Andika neno baby. Ukiona hii imejitokeza, ingia ndani search. Nimewashanua naenda kufuta leo. Sema amini. Baby. Yani mume mpango wa kando unaita baby. Baby. Lakini mzee wako namwangalisha kama nyangumi ya msituni. Sema amina. Biblia sema kwamba ataoa mtaoa mke na mwingine mwanaume mwingine atalala na utajenga nyumba usiishi. Utapanda mizabibu usikule matunda yake. Binti zako watachinjwa mbele yako. Sema amina. Ng'ombe zako, binti zako wataenda yani watauzwa utumani. Yani kila kitu kitakwenda vibaya. Mtoto wako anaolewa vibaya. Kwa sababu haujabarikiwa. Laana iko juu yako. Si ukombolewe leo. Mwambie jirani yako msikume mwambie si ukombolewe leo. Ukisoma hiyo Zaburi hiyo tumesoma hiyo 28 kwanza sura ya kwanza. Anasema ukisikia sauti yangu na kutii na kuyafanya na kutunza, nitakubariki uingie hapo na utoka. Yaani kila unachoshika hivi hata kama mtu amekuwekea uloji kwenye maji. Wakati anakuletea hii maji anafurahia vile unaenda kuyakunywa ufe. Hebu shika Joshua niletee maji. Si umeniletea umeweka uchawi. Unaniletea unajua nitakufa. Ile nimeshika tu hivi. Fanya nikufundishe kitu. Biblia inasema Mungu ni moto. Wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni nani? Wacha mambo ya Mungu. Nimesema Biblia inasema ni moto. Mungu ni moto. Wewe ni mtoto wa nani? Si useme wa moto, kwende nuko. Sema amina. Biblia inasema Mungu ni moto. Wewe ni mtoto wa nani? Mtoto wa moto ni nani? Kwa hivyo ukiwa moto, ukishika tu hivi uchawi unaondoka. Bona wewe. Mambo mwenzako shika hiyo. Yaani mchai na ngoja. Siku moja nilikuambia nilienda kwa mama moja mchai pande za kwetu, mahali fulani. Na nikajua huyu alikuwa anatusumbuaga sana. Na mimi nikaenda kwake. Akasema, "Hodi. Karibu." Karibu akaniletea chakula chake kinaitwa machalari huko kwetu. Nikasema hata hapa siombi. Ndio atajua haju. Na najua mchawi anakupatia chakula alafu anakaa pale anakuangalia vile unakula. Ndio akiweke hapa ama akiweke huko utakakukiweka utajua mwenyewe.
Mimi nikachukua nikapiga. Nikamwambia kuna nyingine. Nikamka nikaondoka. Waji, hey, mabibi mwenzako alo. Hey, mabibi jani yako alo. Ama jo, beni ukienda kwenu unaogopa unapiga maombi sana juu unaogopa utalokwa. Eh? Biblia inasema usiogope mara ngapi kwa mwaka? Every second day. Nasema mara moja usi. Imeandikwa mara 300 na ngapi? Kila siku imeandikwa neno usifanyaje? Unaogopa nini? Mwambie mwenzako usiogope. Sasa lazima mtu aliyelaniwa hata kama atajenga nyumba hata ikaa. Hata kama atakuwa na gari, unaendesha gari na una kisukari, una pressure, una kansa, umekatwa na miguu, hata macho mengine hayoni. Kataa! Sema na katalana! Sema na katalana! Kwa jina! Ayure! Unaikata. Alafu na stay up. Alafu na mpenda Mungu. Haka jamaka na kufundisha. Hata shule yaka kuenda. Na huko na peshinu na nisikilize. Shauri yako. Mungu ni mzuri. Mambia mzako Mungu ni mzuri. Sema amina. Mtu aliyelaniwa hata kama na gari. Hana hajabarikiwa. Kubarikiwa siku na magari. Kubarikiwa ni uwepo wa Mungu ndani yako. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani yako. Unakuwa na amani. Kile kwa mke wako uko na amani. Kwa watoto wako mko na amani. Hata unalea watoto wako kwa njia ya upendo. Sisi tulilelewa na tulikuwa tukisikia baba yetu akiingia nyumbani. Babangu alikuwa akitembea, alikuwa anapenda kuvaa zile mokas. Unajua hizo siku ni fake. Ndio maana ukitembea hailiagi. Sasa zamani ulikuwa akitembea unasikia krup. Hata panya ya nyumba unasikia imekimbia, mzee ameingia. Kwa hivyo ulikuwa unasikia nimeingia huko kuna hii inaitwaga mom. Mom ni sehemu ambayo ng'ombe huwa zinakaa. Najirusha huko changa najificha na baba amekaa hata mwaka hajafika nyumbani. Na amekuja tunakimbia. Lakini mtu aliyebarikiwa akisikia mtoto baba mtoto akiingia baba wanakimbia wanamhagi baba yao na mama yao wanahagi baba. Eh hey, baba. Makisi baba. Hey, lakini la familia zingine ni Mungu atusaidie. Wazazi wengine walikuwa na pesa, mimi nakwambia ukweli. Wazazi wengine walikuwa na pesa huko. Naota baba na pesa lakini watoto wanaishi kwa shi. Eh. Nikwambia watu walikuwa wanavaa kaptula zile zina unavaa hapa haina kitu hapa haina kitu huku ni kamba hata ukwenda kujisaidia hautoagi unakaaga tu na unaamka na unaenda. Sema nakataa katika jina la Yesu. Unajua ukibarikiwa kwenu hakuna umaskini, hakuna shida, hakuna tatizo. Sema amina. Siku nyingine nimeshika chawa mpaka zimejaa kwa kichwa alafu mtu ananiambia hii ni utajiri. Nyanyangu ananiambia hii ni utajiri mwanangu. Shindo kwa jina la Yesu. Sema mimi sijalaaniwa. Mkizao watoto wenu wakuwe smart. Sema amina. Tena wale ambao sasa hivi ndio mnaanza kuzaa, shukuruni Mungu. Na wale ambao mmeshazaa pamoja, mna uwezo wa kubadilisha familia yenu. Maana Mungu akishakuingia ndani yako anakupa kifunguo. Utakalofunga, mbingu limefungwa. Ukifungua, mbingu limefunguliwa. Unasema mtoto wangu yuko Dar es Salaam, yuko Nairobi, yuko Kisumu, ni mchawi, nani ni mchini nani? Ni mlevi. Nafunga hiyo ulevi kwa jina. Hainafungwa. Sema amina. Haleluya. Soma kitabu cha Zaburi 128. Anza mstari wa kwanza. Na kufundisha mambo. Mtu aliyebarikiwa ni mtu anama gani. Laana ikiwa juu yako hakuna kitu kinakuwa cha baraka kwako. Hata ukioa mke anakuwa shetani. Ukiolewa bwana anakuwa shetani. Ukizaa watoto anakuwa hewa. Yaani kila kitu kina magonjwa, mashida, vita, umaskini, mara jela, mara umeenda kununua ardhi umekuta umetapeliwa, mara yaani kila kitu kinakwenda ili mradi tu shetani aone umekosa amani. Ushaiko na mtu ako na Range Rover, ako na V8 anaendesha lakini ana mawazo. Ameweka mtungi wa gesi. Ni wa gesi ama ni wa nini? Eh? Kuna jamaa mmoja hapo town kichoko, mama mmoja alikuwa amesimamisha gari hapo town. Ya nani? V8 kama sijakosea. Ni gari kubwa sana. Sasa kukaa kuna wale watoto wanakuwa chokora wanaombaga msaada. Akawa anapita anapiga anagonga gonga alikuwa anaomba msaada. Na yule mama akafungua kioo. Alipofungua kioo yule mtoto alipoona ametundika mayale ma oxygen. Mama anatoa pesa anampatia anamwambia, "Ah wewe ndio uko na shida, mimi si." Wewe ndio uko na nini? Akalia yule mtoto. Angekuwa na Yesu, angekuwa ni mwerevu akimwambia mama nenda kwa Yesu hiki tunaondoka. Hata kama kuna shida leo itaondoka. Tumalize na hiyo maandiko na tuombe. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Amen. Sema pastor. Tutasoma Zaburi 128. Zaburi 128. Mstari wa kwanza. Umesikia Biblia inasema utaoa mke na mwanaume mwingine atafanya? Utaolewa na mwanaume atalala na mke mwingine, si ndio? Tumeelewana?
Wangapi wanajua asilimia 85 sasa hivi hakuna ndoa? Kuolewa si kukaa na mume, unaweza kaa na mume lakini hujaolewa. Maana angekuwa amekoa asingeenda huko nje. Lakini hujaolewa. Wewe umewekwa tu kama kibaka. Ndio maana unakuta mwingine ni wa kulinda boma. Mwingine ni wa kukaa tu. Wewe ndio maana ukiangalia mwanamke aliyeolewa anakaa nyumba ya rumbili. Lakini malaya amekodishiwa self contained. Magari ya kutembea amenunuliwa. Lakini wewe ambao umezaa watoto wazuri, umeolewa na ndoa takatifu, mnayoita mtakatifu, unakaa kwa nyumba ya rumu ngapi? Safuria ni ile unasuuza na stili wa mpaka unachoka. Lakini malaya amekodishiwa nyumba ya bedroom 3. Alafu kiingia kwenye jiko kuna mpaka mashine ya kuosha nguo. Kila kitu kipo. Lakini mama wewe ndio umechoka. Laana. Kataa kwa jina la nani? Sema na kataa kulaaniwa. Wangapi wanasema niko tayari kuzaliwa mara ya pili? Haleluya. Sema mtu wa Mungu. Zaburi 128 mstari wa kwanza. Nasema nini pastor? Heri kila mtu amchaye Bwana. Nasema heri kila mtu amchaye Bwana. Aendaye katika njia yake. Aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako. Taabu ya mikono yako. Hakika utaila. Yaani utatabika lakini kazi ya mikono yako utafanyaje? Utaila. Uwezi ukajenga nyumba alafu gongo na gari. Umejenga nyumba unalaza kwa hospitali. No. Unajenga nyumba alafu unakuwa na kisukari na unajenga nyumba alafu ndani yako unatembea kusema ainuliwe Bwana wa Bwana. Unanisha gari ukicheka, unafurahi. Sema nina. Nyumbani kuna amani. Unampigia mke wako sema mbia CUT. Aki nimepita mali. Mimi wacha nikwambie. Mimi kwenye nyumba yangu nimejiwekea principle. Kuna watu wengine nilienda naona ni mapasta. Tukaingia kwenye bucha. Wakapika nyama kubwa sana. Wanaikula. Mpani kauliza ule bishop mwingine hapo nikamuuliza. Sasa wewe ukikula hivi na nyumbani utaenda kukula? Akasema nyumbani watajipanga. Nikasema huyu si bishop huyu. Mimi nikienda pahali sikulagi vyakula vile. Kama ni wakati wa jioni, labda mchana wakati niko kazini na za kula kwa sababu hiyo time itaisha tumbo bado litabaki. Principle yangu nimejijengea nitakuwa nakula kwa mke wangu. Na kama nitakuta chakula chako ni kile sijaonjaga na nikaona kinapita over. Napigia simu mke wangu namwambia kuna mali nimekuta chakula mke wangu, niruhusu nikule leo. Ninakuja nikiwa vizuri kwa hivyo usijisumbue. Anakuwa anajua. Kiona mwanaume anaenda kukula chakula naika kwa bucha napiga. Wengine wanakula chakula cha nyama kwa hakuna nyama. Wangapi wameshaona watu kama hao? Wanakunywa kule kwetu wanasema kisusio, kisusio na kila. Lakini kwako utakwenda kulima nduu. Na kama una nduu una bahati. Bwana Yesu asifiwe. Soma pasta tusikie. Utakuwa heri. Utakuwa heri kwako. Na kwako kwema. Na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu. Nasema mkeo atakuwa. Wangapi ambao wake zao leo ni kama mzabibu katika nyumba zao? Inua mikono juu. Kwa hii nyumba nasema kama mke wako ni kama mzabibu kwa nyumba yako, inua mkono. Leo hata msao amenyamaza. Tutaonana na Pastor Josephine. Amen. Nasema ni wangapi wake zao ni kama mzabibu. Inapotajwa mzabibu, maana yake mke wako ni furaha yako. Wangapi wako hivyo nyumbani kwao? Na mkidanganya Mungu atawaona. Na mkono wako juu. Aya, hata umeoa. Mimi naona kama ni mdogo. Basi Yesu ni mzuri. Sema amina. Si wewe unaona kama ni kijana? Amen. Ameoa. Okay. Ni kama mzabibu. Na Joshua, anajua ulikuja kuingilia kwetu. We. Bwana Yesu asifiwe. Uja mali nje nje sija lipenya penya wapi? Akasema acha mimi nikuwe mmoja wa familia. Sasa tunafurahia. Sema amina. Ehe, endelea. Na wanao kama miche ya mizeituni. Wanao kama miche ya mize anayemcha Mungu. Wanaye kama mche nini? Ya mizeituni. Ehe. Wakizunguka meza yako. Wakizunguka meza yako. Tazama atabarikiwa hivyo. Atabarikiwa hivyo. Yule amchaye Bwana. Eh, Biblia inasema atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Kwa hivyo laana ni kutembea bila Mungu. Ukikosa uwepo wa Mungu, mambo hayo yote yatakufuata. Lakini ukiwa na Mungu, hautakuwa umelaaniwa. Jifanyie research. Uone kama kuna laana inakufuata. Leo nataka niongoze maombi na kabla sijaongoza haya maombi nataka kwanza uamini.
Sema amina. Sitaji kusema wangapi wanataka kuokoka wakuja hapa mbele. Ukiwa tu hapo, kama utaamini kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu, sote tutainua mikono, tutajoin pamoja. Sema amina. Utakiri sala ambayo nitakuongoza. Ukimaliza amini nimefanyaje? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 9, nataka usome pasi. 10 Romans chapter 10 verse 9. Wokovu unakujaga hivyo. Ukisikia hilo andiko vile linavyosema ni hivyo hivyo wokovu unakuja. Wokovu haukuji kwa mama kupeleka kanisani. Kwa kuita jina la Wakristo hapana. Wokovu ni wewe mwenyewe kuamini. Sema amina. Unaamini moyoni mwako kisha una confess kwa kinywa chako. Chako. Na kukiri na kuamini ni katika kila eneo katika maisha. Ukiona mtu akisema niache na umaskini wangu hakuna siku atakuwa tajiri kwa sababu nicho anachokiamini. Sema amina. Lakini ukiona mtu hana pesa na anasema iko siku nitanua gari, mwangalie huyo mtu atakuja kuona gari. Kwa sababu anaamini. Kwa hivyo wokovu tunaupata kwa imani na tunamwamini Mungu. Hebu soma tusikie. Warumi 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Ya kuwa ni Bwana. Kwa kuwa ni Bwana. Na kuamini moyoni mwako. Na kuamini moyoni mwako. Ya kuwa Mungu alimvua katika wafu. Na kuwa Mungu alimfua katika wafu. Utaokoka. Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki. Hata kupata haki. Na kwa kinywa ukiri. Na kwa kinywa utaukiri. Hata kupata wokovu. Sasa sikiliza, unapokiri hiyo sala nitakayokuongoza umeokoka. Utafanana hivi, nikupeleke kwenye kitabu chetu tunakipenda. Wa Korinto wa kwanza ile sura ya 15 anzia mstari wa 47. Tutamalizia hapo. Sema amina. Yaani ukishamwamini Yesu unazaliwa mara ya pili, unatolewa ile laana ya kizazi. Unajua wanaume niwaambie ni kitu. Mtu ambaye hajaokoka anabeba laana nyingi sana. Wanawake wangapi umelala nao? Wanaume wangapi umelala nao? Wote laana zao ziko juu yako. Maana Biblia inasema hata ukilala na kahaba anasabika ni mwili moja. Na ile haiongei mwili wa kawaida, inaongea mwili wa kiroho. Yaani mambo yote ambayo yako ndani ya huyo mtu na ambayo yako ndani yako yanakuwa connected. Tunakuta maisha ya mtu yanaanguka. Sema amina. Soma tusikie. Tasoma kutoka kwanza 5:47. 47. Mtu wa kwanza atoka katika inchi. Anatoka katika inchi. Ni wa udongo. Ni wa udongo. Mtu wa pili ambaye ni Adam. Atoka mbinguni. Mtu wa pili anatoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo. Kama alivyo wa utongo. Ndivyo walivyo walio wa udongo. Ndivyo walivyo walivyo. Sikiliza, kama wa udongo amelaaniwa na wewe umezaliwa na huyo mtu wa udongo, Biblia inasema kwa hapa ndivyo ulivyo, mnafanana. Kama amelaaniwa na wewe una laana. Sema amina. Tunapataje kupokea kuondolewa kwa laana? Tuendelee. Na kama alivyo yeye wa mbinguni. Kama alivyo yeye wa mbinguni. Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ndivyo alivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake ya ule wa udongo. Kama tulivyochukua sura yake alivyo wa udongo. Kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kadhalika tutachukua sura yake. Kwa hivyo tuna wanadamu wawili. Adamu wa kwanza ambaye ni Adam ambaye amelaaniwa na uzao wake. Tuna Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu ambaye yeye kama Mungu amebarikiwa. Sema amina. Na anayezaliwa na kujiconnect naye. Tunasikia siku hizo watu wakisema jiunganishe na madhabahu fulani. Madhabahu ya kweli, jiunganishe na Kristo. Sema amina. Amina yako inanishutua sana. Hiyo ni ya sister yako. Hiyo ni ya baba yako. Hiyo ni ya Mungu. Sema amina. Wangapi nasema niko tayari? Weka mkono wako juu. Utamwona Mungu sahi hapa. Simama na miguu yako.